Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa ni yale muhimu yaliyojiri kwa mwaka huu wa 2022 na matarajio kwa mwaka 2023. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 29 mwezi Disemba mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za Umoja wa Mataifa, ambapo leo tukielekea kufunga mwaka huu wa 2022 tunakuletea jarida maalumu likimulika kwa muhtasari yaliyojiri mwaka huu wa 2022 na matarajio ya mwaka 2023. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Ndocha. Habari kwa ufupi. Every new year is a moment of rebirth. Kila mwaka mpya ni wakati wa kuzaliwa upya, ndivyo katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres alivyoanza salamu za mwaka mpya wa 2023 kwenda kwa ulimwengu. Bwana Guterres ameongeza kusema kuwa from Ukraine to Afghanistan to the Democratic Republic. Kuanzia Ukraine hadi Afghanistan, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwingineko, watu waliacha magofu ya nyumba zao na maisha yao katika kutafuta kitu bora zaidi. Around the world, 100 million people were on the move. Ulimwenguni kote watu milioni 100 walikuwa wakisafiri, wakikimbia vita, moto wa nyika, ukame, umaskini na njaa. Amehitimisha ujumbe wake wa kutoa wito akisema, in 2023, mwaka 2023, tuweke amani moyoni mwa maneno na matendo yetu. Kwa pamoja tufanye mwaka 2023 kuwa mwaka ambapo amani itarejeshwa katika maisha yetu, nyumba zetu na ulimwengu wetu. Shirika la Umoja Mataifa la kuratibu masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA limesema takriban watu 30,000 wametawanywa kufuatia mapigano ya hivi karibuni na watu wenye silaha kwenye eneo la Greater Pibor. Sara Beisolonyati, mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Sudan Kusini, amesema machafuko hayo yamesababisha wizi wa ng'ombe, uharibifu wa vitu na maelfu ya watu kutawanywa, akiwemo wakimbizi wa ndani 5,000 wanaojumuisha wanawake na watoto ambao waliwasili Pibor baada ya kukimbia vita Gumuruk pamoja na Lekwangole. Na kamishina mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi ameungana na wakuu wengine wa mashirika ya kibinadamu kutoa wito kwa serikali ya Afghanistan kubadili maamuzi yake ya kuwazuia wanawake kufanya kazi na mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs. Amesisitiza kwamba kuzuia wanawake kufanya kazi ya kibinadamu ni kukanusha ubinadamu wao na itasababisha tu mateso na shida zaidi kwa Afghanistan wote, hasa wanawake na watoto. Marufuku hii lazima iondolewe. Mwisho wa habari kwa ufupi. Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Usibanduke, tega sikio kwa matukio ya mwaka. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa kutoka New York. Ni habari za Umoja Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube, habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, inamulika matukio ya mwaka na anayetupitisha mwaka huu wa 2022 na kuelekea mwakani ni Asumta Masoi. Kwako Asumta. Asante sana Arnold Kayanda. Naanza na swala la amani na usalama, hususan nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako huko tangu mwezi Novemba mwaka jana waasi wa M23 wamekuwa kipigana na jeshi la serikali FARDC, na hadi sasa mapigano yanaripotiwa huku na kule, mamia maelfu ya watu wakiwa wamefurushwa makwao. Biobe Malenga, mwandishi wetu kutoka DR Congo, anafafanua zaidi hali ya sasa na mwelekeo. Umoja wa Mataifa unasema waasi wa M23 wametoa baadhi ya maeneo jimboni Kivu Kaskazini, na sasa mashambulizi yameelekezwa kwa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo. Monisco Bintu Keita, mwakilishi maalum wa katibu mkuu nchini DRC,
anazungumzia hali hiyo. Unfortunately, more than 300,000... Kwa bahati mbaya, zaidi ya wananchi 300,000 wamefurushwa makwao kutokana na mapigano kati ya M23 na FRDC na vikundi vingine vilivyojihami kama vile Maimai na FDLR. Na hii imezorotesha hali ya usalama na pia kuibua mvutano mkubwa kati ya DRC na Rwanda, kwa sababu inadaiwa kuwa M23 inapatiwa aina fulani ya msaada kutokana na kikundi hicho kilivyojipanga kimapigano na aina ya silaha inazotumia kupigana na FRDC. To fight FRDC. Sasa MONUSCO, ambayo muda wake ulikuwa umemalizika tarehe 20 mwezi huu wa Disemba, imeongezewa mwaka mmoja zaidi hadi mwaka 2023, na itatakiwa kuimarisha ulinzi wa raia na kusaidia mchakato wa kikanda wa kuleta amani mchini DRC. Na zaidi ya yote, ombi la serikali ya DRC la kutaka vikwazo kwenye ununuzi wa silaha viondolewe ili uweze kuwa na jeshi la kisasa na kuimarisha amani mashariki mwa nchi hiyo limekubaliwa na Baraza la Usalama kwa kutengua kipengele hicho, kama anavyosema Balozi Natalie Estival Brodat, naibu mwakilishi wa kudumu wa Ufaransa kwenye Umoja wa Mataifa, ambao ndio waliwasilisha rasimu hiyo. Ufaransa ilisikia ombi la mamlaka ya DRC la kutaka usaidizi wa kujengea uwezo na marekebisho ya jeshi la serikali. Hata hivyo, vikwazo vya silaha vitaendelea dhidi ya makundi yaliyojihami nchini DRC. Active in the DRC. Kando mwa amani na usalama, kuna ukimbizi wa nje na ndani huko pembe ya Afrika, utokanao na mizozo halikadhalika ukame uliokumba eneo hilo kwa miongo minne sasa na kuleta janga la kibinadamu. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni Ethiopia, Somalia na Kenya. Michael Danford ni mkurugenzi huyu wa shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP, anatoa tathmini ya hali ya mwaka huu na mipango ya baadaye, hususan nchini Somalia ambako hali ni mbaya zaidi. Unfortunately it is. Kwa bahati mbaya, bado balaa njaa bado ni tishio nchini Somalia. Tathmini inaendelea na tunaweza kushuhudia pengine mapema mwakani kutangazwa kwa hali ya balaa njaa katika baadhi ya sehemu Somalia. Kinachoniogopesha zaidi ni kwa sababu hadi wakati huo tuna tatizo kubwa la mvua, ukame utaendelea na huenda tunashuhudia hali hiyo ikitokea pia katika baadhi ya nchi za jirani. Tukisalia na mizozo, miezi 10 ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine imeyumbisha ulimwengu, ikiongeza machungu katika janga la chakula ambalo tayari lilikuwa limetapakaa maeneo mengi ya dunia. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na nchi wanachama wameonesha mnepo wa kukabiliana na nyakati ngumu ulimwenguni, kama alivyosema katibu mkuu wa UN Antonio Guterres katika mkutano wake wa mwisho wa mwaka huu na waandishi wa habari. And even in the brutal war in Ukraine. Na hata katika vita nchini Ukraine, tumeona nguvu ya kidiplomasia iliyodhamiriwa na ya busara kusaidia watu na kukabiliana na viwango ambavyo havijawahi kushuhudiwa vya uhaba wa chakula duniani. Licha ya changamoto zinazoendelea, mpango wa nafaka bahari nyeusi wa kuwezesha mauzo ya nje ya chakula na mbolea kutoka Ukraine na mkataba wa maelewano wa usafirishaji usiozuiliwa wa chakula na mbolea ya Urusi kwenye masoko ya kimataifa unaleta mabadiliko. Na sasa ni magonjwa. Ebola, ingawa imekuweko, lakini kuzuka kwake mwezi Septemba mwaka huu nchini Uganda ikiwa na virusi aina ya Ebola Sudan iliibua hofu na hivyo kutatiza shughuli mbalimbali zikiwemo za kielimu, ambapo shule zilifungwa na zaidi kutishia mustakabali wa wanafunzi ambao walikuwa wanakaribia kufanya mitihani yao ya kuhitimu elimu ya msingi. Hata hivyo, shirika la Umoja Mataifa lilisaidia kuhakikisha kuwa watoto hawakosi fursa hiyo. Mfano, shule ya msingi ya Green Valley kwenye mji mkuu Kampala ilikuwa tayari zaidi kwa sababu mwanafunzi mmoja aliambukizwa Ebola. Hivyo madarasa matatu yalifungwa na shule ikafungwa ili ifanywe usafi. Lakini UNICEF ikasaidia wanafunzi wakafanya mitihani yao. Mpaka Katula, mkurugenzi wa shule hiyo ya msingi, bila shaka kama ilivyo kwa wadau wengine wa elimu nchini Uganda, alishukuru akisema, "I don't know what this school would have. Sijui hii shule ingalifanya nini bila UNICEF kuingilia kati. Lakini kile ninachoweza kusema, asante UNICEF." Uganda kwa kushirikiana na shirika la Umoja Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO na wadau wengine wanaendelea kukabiliana na ugonjwa huu wa Ebola, na tayari serikali imetangaza kuzifungua shule mapema mwakani.
Umewadia wasawa masuala mabaliko ya tabia nchi, ambapo harakati za kukabili na kuhimili zilifanyika huko Sharm el-Sheikh nchini Misri, katika mkutano wa 27 wa nchi wanachama mkataba wa kimataifa wa mabaliko ya tabia nchi UNFCCC. Baada takriban wiki nzima ya vuta ni kuvute, zikiwemo harakati za wanaopigania haki za binadamu. Tunatambua kuwa kuwezi kuweko na haki ya tabia nchi bila haki za binadamu na haki za watu wa jamii ya asili. Tunazitaka serikali zikomeshe tabia ya kubinya fursa za raia kuzungumza, ziheshimu haki na utu wa watu wa jamii ya asili, wafanyakazi, wanaharakati wa tabia nchi, haki za binadamu na watetezi wa mazingira. Alfajiri ya Jumapili kwa saa za Misri, tarehe 20 Novemba, wajumbe walifikia makubaliano kuhusu taratibu wa ufadhili wa kufidia walioko katika hatari ya hasara na uharibifu kutokana na majanga ya tabia nchi yanayosababishwa na wanadamu katika maeneo mengine. I now declare the conference closed. Kiswahili. Mwaka huu 2022 yalifanyika maadhimisho ya kwanza kabisa ya siku ya Kiswahili duniani baada ya lugha hiyo kutambuliwa rasmi mwaka 2021 kuwa lugha ya kimataifa. Nini kilifanyika na mpisha Lea Mushi? Habari gani? Bila shaka ni nzuri, kwani mwaka huu kwa mara ya kwanza dunia imeadhimisha siku ya Kiswahili duniani ambayo maadhimisho yake yalifanyika hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Visiwani Zanzibar ndiko wadau wa Kiswahili Afrika walikutana, na nchini Ufaransa pia katika makao makuu ya shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO. Maadhimisho hayo yalifanyika ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Bi Audrey Azoulay alisema Kiswahili ni zaidi ya lugha ya mawasiliano. Kiswahili is a language of course of diplomacy. Kiswahili ni lugha ya diplomasia, na kama lugha rasmi ya Muungano wa Afrika inasaidia kusongesha ajenda ya Afrika ambayo pia ni kipaumbele kwa UNESCO. Kupitia utajiri wa utamaduni wake unaowasilisha, ujumbe unaotolewa, madaraja unayojenga, elimu inayotoa na umoja unaoimarisha, Kiswahili kinachangia kwenye amani na katika jukumu la UNESCO la kujenga amani. Na neno amani linabeba maadili hayo, si tu kama kutokuwa na mizozo, lakini pia kila mara kuchangia kwenye hali ya utulivu. Asanteni sana. Thank you. Natamatishia hapa makao makuu ya Umoja Mataifa, ambako baada ya miaka miwili ya janga la COVID-19, hatimaye mwaka huu mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa ulifanyika ukumbini jijini New York, Marekani, ikiwa ni mkutano wa 77 au unga 77. Flora Nducha anatupasha muhimu yaliyojiri hasa kwa Afrika. Katika siku sita za majadiliano, viongozi wa Afrika walisisitiza marekebisho ya ujumbe ndani ya Baraza la Usalama, ambalo kwa sasa kati ya wajumbe 15, watano ambao ni Urusi, Uingereza, Marekani, China na Ufaransa wana ujumbe wa kudumu wakiwa na kura ya turufu au veto yenye uwezo wa kupinga hoja hata kama ikitumiwa na mjumbe mmoja na wengine 14 wakikubali. Afrika nayo imesema inataka kuwa mjumbe wa kudumu. Mmoja waliozungumza ni rais wa Malawi, Dr. Lazarus Chakwera, ambaye alirejelea makubaliano ya Ezulwini ya mwaka 2005 baina ya nchi za Afrika kuhusu marekebisho ya mfumo wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. As African member states, sisi nchi wanachama kutoka Afrika hatutamani kukutana tena hapa mwakani bila maendeleo yoyote kuhusu makubaliano ya Muungano wa Afrika ya Ezulwini, yanayotaka viti viwili vya kudumu venye kura turufu na viti vitano visivyo vya kudumu kwa Afrika. Shukrani sana Asumta Masoi na wote mlioshiriki, na natumai tutakuwa sote mwaka kesho wa 2023 kwa habari motomoto na dunia ikiwa pahala bora pa kuishi. Nami kufikia hapo basi nakunja jamvi kwa leo, tukutane tena mwakani 2023, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org kwa SW kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote mlioshiriki, mimi ni Arnold Kanda. Ninakutakia heri ya mwaka mpya wa 2023 na kwa heri kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa jijini New York, Marekani.